Gachagua, ati chief alifanyiwa nini usiku? Chief alikatwa makende, ikawekwa kwa shoestring, ikakuwa hanged kwa shopping center. Haki ya Mungu ni mambo gani? Ukoshona na kitu unasema? Yeah. Ulionea wapi na ulikuwa umelala? Mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwaona. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Hii ni maajabu. Ni mzuri kuambia mtu ukweli. Na kwani unafanyanga kazi gani? Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto. Na mimi sina kazi ingine. Hana kazi? Hana kazi? Yeye ni mtu tu ya kushughulika. Nilisikia yeye ni pastor. Pastor gani? Famously called Rikiji. Gachagua, si utakuja kuniombea? That is my work. Na kwani ulisoma hadi wapi? Masomo yangu iko chini kidogo. So pale kwa mikutano saa ingine ninachanganyikiwa. Uko na degree? Mimi niko na degree moja. My boss has three. So unaona hiyo kibarua ni kali. Pastor, unacheka na una degree hata moja? I have a PhD. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo. Kuwa nayo si rahisi. Na ipeanwi kama token, lazima usome. Muongeze masomo. You can never go wrong. Masomo ni mzuri. Simbo. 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 Baba, ati akiamka asubuhi? Akiamka asubuhi, pombe. Sio mzuri. Sio mzuri baba. Baba nakwambia sio mzuri kitu baba. Yaani kama tarakaraka sana. Na hii ni pombe gani wanakunywa? Wanaitwaje, ma John Walker, sijui Jack Daniel, sijui nini nini. Mapombe ya bei mbaya mbaya. Huyu naye si pombe amekunywa. Angalia macho, ni kama amefuta bangi. Kuna kitu unajua. Sasa kwani wewe ndio unajua? Nilifuta bangi, najua misokoto gapi mtu atalewa. Ruto, wewe unakunywa pombe? Mimi sikunywangi pombe. So utaambiaje watu wanatumia? Mambo ya pombe upunguze ama uache. Si munga turuhusu hata tuchukue hata moja moja. Hapana, hiyo hapana. No. Hapana. Boss, kwani mko na kiu ya pombe sana? Tuko na kiu mbaya sana. Tuko na kiu. Tuko na kiu mbaya sana. Tunataka iki container full. Huyu mtu alianza kukunywa pombe 1992. Let me do calculation. 1992 0 minus. This is gapi? E 0 or E 2 I waste toka hiyo tukope moja hapa. Tulete 9 hapa. Tukuje 11. 11 minus Umeshindwa na hesabu ama? No, kwa mahesabu ni mzuri sana. Kwanza pesa. Iwe I am very good. So amekunywa pombe miaka ngapi? 30. Continue. 30 years. Na nono jole unaona. Wewe pia umenona juu ya pombe? Usiniangalie bwana, nimenona. Nimenona kwa sababu ya stress mimi. Mimi ni kukula stress na ninakunywa stress. Nakula stress na kunywa tira, alafu ninalala mwili inafura. Yesu. Atoli, utamsaidiaje mama atoe stress? The best price I can offer is my own life. It's my own life. Thank you, brother. The best price I can offer is my own life. Ukosho utajitolea maisha yako juu yake? I will. Continue. I will. We do keep quiet. I can assure you for free. Mtu ni kama anawasimu. Sasa nani yako normal kati yako na Atoli? Mi ni konoma my friend. Wewe ndio unavuta bagi tu. Wewe ndio mjinga. Ah, nimeuma na kichwa. Kameshika. Ati kameshika. Ama kameshika ni nini? This man. Punguzeni bangi. Uzuri nyinyi wote mnakunywa pombe. Mimi na William Ruto hatukunywi pombe. Wanakunywa. Najua sisi si walevi. Wanakunywa. Wawaje tu watu wakunywe pombe. Bora kazi inaendelea. Hey. Unaona watu wako mjengo, wako wapi wapi wapi? Na kuna wale wengine kuna watu wa suppose kutoa lock. Wape wape hiyo pombe yao. Wakileo akitapika ni shauri yao. Ala, imeanza kushika. Huyu ni nani anabingirisha kiuno? Anaitwa Francis Atuoli. Tuendelee style hiyo hiyo.
Isaac, kina Raila wako wapi? Tunasikia wanakula huko. Tunasikia wako na nyama. Waligula? Hey. Sisi tumekula samaki, ugali ya brown, osuga, tumeshiba. Sisi hata hatuna mboga. Hapa sisi hatuna mboga, hatuna hata ugali. Mi pia sina chakula, so tufanye. Tumeze mate. Funke! Kumeza mate, sio kukula nyama. Hata mate imekuwa ngumu, sababu sisi hatuna maji. Hey! Hakuna maji, tukipata maji, labda tutapata mate. Endeleeni kumeza mate, lakini nyama tutakula. Tuendelee. Kwa hivyo tunanuza tu. Sia tutaletewa ugali na sani mpya kwa mlango. Bado utakata jashu. Ndio ukule. Kiarisgoto. Kumbe kuna watu wanakula nyama kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwani nyinyi mnakulanga nyama mara ngapi? Tunakula nyama safari moja Disemba. Ah. Tarehe 25. Chai. So mnataka msaidii waje? Tunataka pesa ikuje mashinani, ndio hata sisi tuweze kula nyama hata kama ni mara tatu kwa mwaka. Continue. To improve kutoka kwa moja, mpaka hata mara tatu. Iyo ni idea poa. Guy, ibu angalie hii. Ni shark. Hii si shark, inaitwa papa. Inaitwa papa? Ama ni nyangumi? Ni mashangao. Baba, ama inaitwa nini? Ni ile samaki ndogo ambayo inaitwa omena. Wa, akisi mnakula fiti. Wacha sisi turudi nyumbani. Msiende mahali, nyinyi mkae hapo. Bado kuna chakula? Bado iko. Imejaa ugali na mboga na nyama. Kwa hivyo sisi tunangoja mbafu. Hii nayo lazima tukule. Hii usiguse tafadhali. Hii ni ya baba. Hata mkutaka kula nyama yake, kula. Na hiyo nyama usikule hata kama halafi. Nilisema mkule kidogo, hiyo ni ya wageni, ni ya siku mbili. Nyama kidogo ndio unasema ni ya siku mbili. Hiyo nakula yote. Eh? Usijaribu. Mimi nishakula. Mekula? Sindio, hiyo nilikula kitambo. Kwani ilikuwa inangoja nani? Utajua ujui, na ujui kwa ba ujui. Nalia, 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 nalia. Hawataki kusikiliza baba nalia. Hawataki kubandilika baba nalia. Pastor, nimekuletea mzinga. Haleluya, haleluya. Mufungue. Ni tamu sana hiyo. Kumbe wewe unajua hii kitu ni tamu sana na uambie majirani. Eh, iko na flavor ya chocolate. Nice. Wacha nionje tena. Lakini usikunywe sana ukose kwenda mbinguni. Kwani mbinguni ni kwa mama yako? Eh, my lord. Are you wonder? Eh? By the way, siku ile mlitoka bash na mama, mlienda wapi? Tukaenda nyumbani, tukakaa na mama hapo. Oh, muka romance. Nimesema tukakaa hapo kwa nyumba. We nae una vituko, nimesema tukakaa. So, unataka kusema ulilala usiku? Usiku usiku lala. Wacha, na nilijua. Kirimulamba. So, bastola ilikubali kufanya kazi? Inafanya kazi, I know. Ulijua aje? I release. Siaki ulifurahia sana. Eh, hey, nilifurahi. Nilifurahi kuchukua mabibi ya wenyewe. Nitatoka hapo. Niende wapi? Hai. Kuna mtu anakuja kukata makende hapa. Haki ya Mungu, hiyo vieta itanimaliza. Na bado hiyo ni gonjo. Hiyo ni gonjo. Zakayo, usikwe hivyo. Sasa mnataka nifanye nini? Nilisikia wewe ndio una control vieta. Endanga polepole, inakula pesa yetu sana. Aha, bana. Hata karibu ni gonge. Niweke volume kiasi gani? Speed ya 20 si mbaya. Aha, bana. Hiyo haiwezekani my friend. Mimi nitatoroka Kenya. Si uhame wenda Uganda. Si uhame wenda Uganda. Watafute kazi nyingine. Ama wahame Kenya. Unataka nifanye kazi gani? Sinyi mnafinya kompyuta? Mambo ya kufinya kompyuta ilinishinda. Kompyuta kitioji lingyu kutunyo kazi. Magigile kisete kata maktai. Anangigile ne. Kwa setiman login ni, I'm sigik. We unacheka cheka na vile uchumi ni mbaya. Usiniambia ati uchumi ni mbaya. Tafuta mtu mwingine wa kumwambia uchumi. Nilikuwa nakwambia tu. Usiniambia hapa mimi. Kenya baya gani na gari zimejaa barabara?
Mafuta iko juu. Umeona gari gani imesimama? Wewe uko na pesa? Yeah. Wewe uko na pesa? Mimi ni mhubiri mtajiri. Huyo ni mtu wa biashara. Bado mimi ni businessman. I'm still a businessman. Niko na petrol station, niko na hoteli. Si unipe hata hoteli moja? No, shauri yako. Wewe ndio mshindo na ofisi yako. Sijui mimi nitafanya aje, ni kama hata shetani amenikataa. Basi wewe enda biguni. Kama hata shetani amekukataa. Hata usigojee kitu, wewe enda tu biguni. Oi. Lunyanga puo, nifanya aje? Unaweza kujinyonga? Unaweza kujinyonga ama? Wataka kujiua bure bwana. Bwana. Utakosa ubaki bure bwana. Wataka kujiua bure bwana. Pastor, unakuja Nairobi lini? Nakuja Thursday, nalala hapo Friday, Saturday, Sunday naondoka. Unakuja kuishi kwa nani? Mimi niko na nyumba yangu Nairobi. Hai, siku hizi kuna pesa hata umeanza kunona ama unaendanga gym? Naenda gym mara tatu kwa wiki na kuswim. Una swim wapi? Mimi nyumba yangu iko na swimming pool na sauna. Natoka kwa bedroom naingia. Aki kiburi wewe, si uko na maringo? Nairobi mimi ni mtu maringo. So sana sana ukiwa Nairobi unapenda kufanyiwa nini? Mimi napenda kutengenezwa uso. Inaitwa nini hiyo? Gani hiyo? Ile nafanya hivi una. Oh, hiyo inaitwa facial. Facial. Sio ile ya kuweka matope. Ile unavyoweka hivi natolewa takataka huko. Eh, si ndio nakwambia inaitwa facial. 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 Mimi napenda hiyo sana, facial hiyo. Inatoaga hizi vitu za wasee hapa. Mimi pia natamani kufanyiwa facial. Ni vile tu pesa ilinikataa. Mimi ni asla. Salale. Sasa kama wewe ni hustler, you don't have money. Where do you want money? Where do you want to get money? From where? Ipitia wapi? Si mimi nitafuliza. Na kuna aina ngapi ya fuliza? Ingine inaitwa fuliza, ingine inaitwa kumesa. Ingine inaitwa kimbia. Continue. Ingine inaitwa tuliza. Yesu. Bas, mimi nitafuliza. Kama una pesa wachana kuhangaika, unapuliza nini? Wachana na kuhangaika. Ni vile sina option ingine. Saizi unakopa utalipa na nini? Si wewe utanilipia tu na sadaka. Wewe mjinga wewe tu. Wewe ni ngombe tu. God have mercy upon us. Hii chakula ilikuwa tamu. Ilibaki. Nikubakishie kama nani? Nimekula yote. Wewe ni mlafi. Unda yako pia na ukule peke yako. Mjinga wewe. Hata umenikasirisha tu bure. Yaani unakasirika juu ya chakula? Aki hasira yako inapanda haraka. Sijui mimi hasira zinakaa wapi. Sijui ni viatu hizi ninavaa ama ni mshipi. Niwe nakaa bila mshipi. Kwanza leo umekasirika sana ama kuna kitu umetumia na usemi? Nilivuta bangi na shut up everybody. Listen. Na changa zile moto moto. You know you can be prosecuted for that. Hala. Zakayo, wacha kushtuka. Huyu ni pastor wangu. Mumuombee jameni. Hako tu sawa. Yeye ni comedian. Lakini pastor, mimi sitaki maneno yako. Sasa nimefanya nini? Mbona ulimwambia ex wangu mali naishi? Si ulimwambia kila kitu? Unajua sikumwambia yote. Kuna nyingine sikumwambia. Au ungemwambia alikuja hapa na hataki kurudi kwao na mamake akijua itakuwa noma. Mama yake amenipigia simu leo. Ati mama yake alikupigia simu? So anajua mtoto wake yuko hapa? Anajua kabisa. Anajua. Sema kinormala. Aki wanaume mko na shida. Hata simuogopi mama yake sana, lakini babake ni simba. Sijui nitafanyaje. Enda kwa baba ya msichana. Peleka kuku ama maziwa. Wajue uko na msichana wao. Ah, siwezi enda peke yangu. Ruto, unaweza kuwa free kesho tuende kwao? I am not available. Niko na kazi mingi ya kufanya. It's okay, nitaenda peke yangu. Enda. Nitaenda kesho usiku. Enda usiku. Usiku wa manane. Umeanza. Usiku wa manane. Tumeanza usiku. Anyway, Ruto, maneno yako ya mwisho. Nataka tusimame tuimbe wimbo mmoja. Bwana usehemu yangu. Rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Ni
Niaje wase, mko vipi? Tuko poa sana. Ah, huyu ni nani anatusalamia? Anaitwa Musalia Mudavadi. Ah, kumbe ni yeye. Amenona sana, amechange. Mchana anadada, jiona anakula ugali, saa zote ni ugali. Mulisikia wapi? Ndio tunasikia na Atoli. Anyway, ukaje? Niko kamili. Je, na wewe uko vipi? Ah, mimi si uko poa. Hii uchumi natupeleka mbio sana na Pastor Nganga. Hata nasikia kama na yesa baba Mungu anipatie kwa mwezi nika